wapigayo we msulubishe Yesu tupe Baraba alifanya miujiza mikubwa Yesu hakuna hakuna tupe Baraba alifufua wafu huyu Yesu hakuna asulubiwe mara nyingi tunapokuwa fukara twajinyenyekeza mbele za Mungu kisha tunapoinuliwa juu na Mungu twajipiga kidari twajawa na ndweo twamkana mpaji wa vitu vyote twadhanini kwa nguvu zetu mara nyingi tunapokuwa fukara twajinyenyekeza mbele za Mungu kisha tunapoinuliwa juu na Mungu twajipiga kidari twajawa na ndweo twamkana mpaji wa vitu vyote twadhanini kwa nguvu zetu ujanja wako hautakufaidi kitu tafuta uso wa Bwana kama bado una nguvu andamana nasi twaenda mbinguni ujanja wako hautakufaidi kitu tafuta uso wa Bwana kama bado una nguvu andamana nasi twaenda mbinguni. Wajifanya mwanamba unapanga watu kusafiri safari ya mbinguni kumbe wewe wabaki jipige msasa ni wapi uliko anguka kuhubiri umehubiri sana umeimba sana ukaongoa roho za watu wengi wakarudi zizini mwa Bwana kumbe nani wewe mbwa mwitu yule mkali utatemwa siku ya mwisho. Mbona wajifanya manamba unapanga watu kusafiri safari ya mbinguni kumbe wewe wabaki jipige msasa ni wapi uliko anguka kuhubiri umehubiri sana umeimba sana ukaongoa roho za watu wengi wakarudi zizini mwa Bwana kumbe nani wewe mbwa mwitu yule mkali utatemwa siku ya mwisho ujanja wako hautakufaidi kitu tafuta uso wa Bwana kama bado una nguvu andamana nasi twaenda mbinguni ujanja wako hautakufaidi kitu tafuta uso wa Bwana kama bado una nguvu andamana nasi twaenda mbinguni ujanja wako hautakufaidi kitu tafuta uso wa Bwana kama bado una nguvu andamana nasi twaenda mbinguni ujanja wako hautakufaidi kitu tafuta uso wa Bwana kama bado una nguvu andamana nasi twaenda mbinguni ujanja wako hautakufaidi kitu tafuta uso wa Bwana kama bado una nguvu andamana nasi twaenda mbinguni ujanja wako hautakufaidi kitu tafuta uso wa Bwana kama bado una nguvu andamana nasi twaenda mbinguni.